endeleeni kuinjilisha makabila na mataifa mbalimbali wana jimbo Iringa. Tafakari yangu juu ya changamoto na fursa za uinjilishaji katika zama hizi za maendeleo ya haraka ya sayansi na teknolojia ya habari na mawasiliano ni kuenea kwa kasi kwa mafundisho potofu na imani kali za kidini. Tunashuhudia hivi sasa wimbi la mafundisho yasiyoendana na neno la Mungu tulilopokea awali kutoka kwa wamisionari. Kutokana na mafundisho hayo, baadhi ya waamini sasa wanategemea miujiza zaidi ili kupata maendeleo badala ya kufanya kazi kwa bidii. Pamoja na kuwa kanisa linasema wazi asiyefanya kazi na asile, na sisi serikalini tunasisitiza watu kufanya kazi, baadhi ya viongozi wa dini wamekuwa wakiwaelekeza waamini wao kusubiri miujiza ili wapate mali bila kufanya kazi stahiki. Lakini vile vile kumekuwepo na wimbi kubwa la kuenea kwa misimamo mikali ya kidini inayosababisha watu kujitoa muhanga na kupoteza maisha yao. Hapa kwetu pia wapo wahubiri wa miujiza ambao wanajirimbikizia mali binafsi kutokana na sadaka za wananchi wanyonge wenye shida au matatizo mbalimbali kama magonjwa, migogoro katika ndoa, kosa watoto, kukosa ajira, umaskini na kadhalika. Na bahati mbaya sana wahanga wengi wa mafundisho na mahubiri hayo potofu ni akina mama. Aidha wamekuwepo wahubiri ambao kwa uwazi na bila kificho wamekuwa wakishabikia matendo maovu kama ushoga na usagaji. Sasa moja wapo ya sababu za kuenea kwa kasi kwa mafundisho hayo ni matumizi potofu ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Ninaomba sana sana viongozi wangu wa dini, dini zote, kutumia fursa ya teknolojia ya habari na mawasiliano kukemea mafundisho potofu na kufanya uinjilishaji wa neno la Mungu lakini la kweli. Endeleeni kuwahimiza waamini kufanya kazi kwa bidii huku wakimuomba Mungu abariki kazi za mikono yao na akili zao.